Tokeria mukanua mashinani amukira igatho citu mugicoka mugituhe mundu gwitwo bogo nitiguo nitukenete muno na riu wira turabanga wanjiririe na hivi karibuni tariki 30 mwezi ya 11 ndio tuta launch hustlers fund na hiyo hustlers fund haina kamati kamati ni wewe na simu yako ama mnataka kamati mnakwenda kamati kamati ni wewe na simu na itatengenezwa unajibu maswali unawekewa kitu unaendelea na biashara lakini hii pesa pia ni ya kurudisha ni mkopo ambaye ni ya riba ya chini sana ndio yale ahadi William Ruto alitoa tutimize hustlers fund itakuja na itatusaidia kwa mambo ya biashara tumekubaliana na sisi tumesema hapa katika mlima Kenya zote tunataka tuungane nyuma ya rais wetu William Ruto ndio hata wale watu walikuwa kando wale walikuwa kwa ile mzee ya kuzimia tumewaambia warudi nyumbani wakuje wajiunge na sisi tufanye kazi nyuma ya president William Ruto tusongeshe maendeleo mbele hao vijana wapate kazi biashara ikue na kazi iende na ile njia ambayo inatakikana lakini nimwambie watu yangu pale kufika pale tulikuta store hakuna chochote hapo panya eh simulizia nilisema sasa tumeanza kuunda Kenya upya ndio tujaribu turudishe pahali Mwai Kibaki alituacha na kwa hivyo mimi nataka kuuliza watu ya Nyeri na watu ya mlima Kenya na wa Kenya wote tuunge mkono rais wetu William Ruto ana ako na kazi mingi ya kurekebisha uchumi ako na kazi mingi ya kutafuta pesa kwa ngambo ndio tuweze kurudisha uchumi wa Kenya pahali ilikuwa. Nimoko tunyita baru. Mnataka Ruto atembee hapa Nyeri? Nimwambie akuje aseme asanti. Eh? Mnataka akuje? Tumlete hapa akuje aseme asanti. Na tutatangaza hata hao polisi nimewaambia. Si niliwaambia? Tutatangaza kamati yao ya kuwatengenezea mshahara. Lakini vile tuliwaambia wakipata mshahara pia hao wakuwe wangwana. Wabadilike, si ndio? Sidiyo, wakipata kitu kikubwa, wachana na kitu kidogo. Eh? Sidiyo, na tumemwambia hawa. Hii jamaa yangu nimemwona. Hii jamaa ya marangi. Haya, wewe nitakuona nyuma ya hema zaidi. Niko hivi ndio wajeri.